shopping. Pia mimi nataka trouser. Chata angalia. This is not over how much? Ini ya men ama hapana ni suku si ndio in size yangu ama inaweza nikalia kubwa kama je size yangu ah kinikap Mimi nataka na belt. Acha mimi sina belt. My belt inafika kwa ndogo. Tena inakaa poa. Lakini ni expo. Nimeonekana. Wow, na venye umetokezea poa. Shopping man. Shopping. Kikep jo. Kuna yona aje mimi sioni. Inakaa kwa mba. Bacha ikai ya kidemdem. Na kama mwanaume. Eh, bacha ina nini? Si unaona inatokana. I think hii hata ni at least kala hii iko poa. Hii iko at least. Na Marvin pesa ngapi? 7. Mimi nataka kukoi. Hii kala inakaa iko poa. E manze hii nywele yangu inataka kitu ya kuifunika cause it's not looking good. Pia belt. By the way inakaa poa. Eh. Hakuna ingine ya black kaa hiyo. Navy blue ndio iko. Manchukue hiyo. Siku wa trist. Ito nitoshea tena. Niluwa biti nikanona ikakata kufunga ikungi na madu. Hii inakaiko sawa. Sindio? Kwa track suit. Nimefupata haizi. Shocking. Itafia pia mimi. Mavi. Hii baridi haitaki ujinga. It's 500. It's like 500 Kenya money, isn't it? Kofia moja. Kofia, eh. Pesa huku. Eh, 9 za huku. Eh, nika 500. Times 7. Za Kenya. Yeah. Karibu 600. Karibu 600 ya Kenya. Na belt nayo sijui kujaangalia. But kepi yenyewe the texture iko high. Na hii ni jasho yangu. Hii wanauza ngapi? 7 pia. 7 pia. But inakaa ina nini? Si unaona inatokana. Hebu angalia huko. Ningeichukua but inakaa. Nataka ni wanajua mimi natakanga vitu. Haya. Za baridi. Napenda za baridi. Kwa nini? Nataka mimi naweza chukua mapi. Karibu 6,700. Kwanza hii ni smart. Kwanza itakana nipatie. Okay, this one. Yeah. Yeah. This here. Kuna mini GDP. Thank you.
inika 800 pesa ya Kenya. Hii hapa hivi. 8 or 7. Yeah, 8. Sani gani soko? Gani? Hii. Suchukua tu hii unapenda. Hii yenye unasikia roho yako inapenda. Kwa sawa. Ndio. Kama nichukue hii ni gani? Hii inalipa. Hii nao ni gani? Hii ni ya kucharge. Nini ya kucharge saa? Mimi mkono wangu inakuwa shopping, shopping. Hii ni ya kubaki ni kusu. Hey, nimenunua hii boots. How do it look? I feel I like it. So nice. Kuja uangalia huko. Shopping, shopping, na discount? Mtanyanga na shopping, shopping. Tena aka nakapoa. Lakini sasa hiyo nitakuwa navalia wapi? A jacket. That 34. This how good? Much is that one? Yeah, it's good. Yeah, and give change. Have change, yeah? Yeah, I'm taking video because I'm shopping. I do YouTube videos. Yeah. It's amazing. Yeah. So it's your family, huh? Yeah? To your family. Make the videos to your family or no, I do YouTube. I'm a YouTube, my fans. Oh, YouTube fans? Yeah. You have a channel? Yeah, I have a channel. You have a channel? Yeah, I have a channel. That's good. Yeah. What's the name of it? Lucy Daniels channel. Daniels channel? Lucy Daniels channel. Okay. Yeah. Yeah. Lucy Daniels channel. Yeah. How many subscribers? 16. Shopping maneno. Shopping maneno. Kama mdoso wako anajua kupea pesa anachanga huyu naye. Sasa atakangi ni ngare.